Ni kukaribishe katika saa ya dua, saa ambayo imekuwa ikiwanufaisha watu wengi sana ambao wanasikiliza dua zangu huko online. Inshallah, kama najiunga kwa mara ya kwanza pamoja nami, jina langu naitwa Dr. of Divinity, Dr. Hollywood, napatikana Mlandizi, Kibaha. Katika saa yetu ya dua ya siku ya leo, ni dua gani tutasoma? Lakini leo tuna ugeni, na ugeni tuliokuwa nao, kuna watu wamehitaji wahusike kwa majina yao katika saa hii ya dua. Wa kwanza ni Mariam Saidi na wa pili ni Shufaa binti Ramadhani. Mariam Saidi na Shufaa binti Ramadhani, kwa maana ya Mariam Saidi ambaye anaishi Muscat, Oman, lakini na Shufaa binti Ramadhani ambaye yeye anaishi Mombasa, Kenya. Hawa wawili wametoa sadaka zao wakachangia katika mfuko wa Al-Hudhudi Dua Center kwa ajili ya harakati za kidini, wakaomba wafanyiwe dua na katika isa ya dua basi wahusike. Na mimi Mariam Saidi pamoja na Shufaa binti Ramadhani tawahusisha moja kwa moja katika dua hii ambayo tunaifanya, na hii dua itakuwa ni maalum kwa ajili yao vile vile, kadhalika na wewe mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji ambaye unapenda na unajua muhimu wa dua. Kaa tenga muda, sikiliza dua hii ambayo nakwenda kuifanya hivi sasa, itakusaidia, itakunufaisha na wewe, itakutengenezea mazingira na wewe ya kuondosha maradhi yanayowakabili. Watu hawa wanakabiliwa na maradhi ya hapa na pale, na kuna mambo yao mengine hayaendi vizuri, nuksi na mikosi wamehisi pia imewakabili katika maisha, kufeli. Kwa hivyo wanafanya dua hii wakiwa wanajiandaa kutoa sadaka kubwa zaidi ya kutafuta mbuzi kwa ajili ya kuchinja na kufanya kisomo kikubwa zaidi. Kwa hiyo katika maandalizi hayo tunakwenda kuhusisha katika dua, na wewe pia tia nia insha Allah Taala. Na ukitaka vile vile na wewe usike katika dua, basi cha msingi cha kufanya, wasiliana nami kupitia nambari za simu zinazopita chini ya screen yako hapo, kisha fikisha sadaka yako na wewe ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia kuchangia kwa ajili ya maendeleo ya harakati za kidini, kisha ututajie na majina yako. Katika saa ya dua inayofuata tutakuhusisha na wewe katika dua hiyo kwa majina yako, tutakutilia nia tukimomba Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye wepesi katika dua ambayo tunakwenda kukufanyia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Subhana. Lakini na mambo mawili ya kukuambia mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, kabla hatujaingia moja kwa moja katika saa hii ya dua ya sehemu ya 4. Kitu cha kwanza kabisa, tunahitaji sisi kwa ajili ya harakati za kidini. Hitaji la kwanza, tuna shida na camcorder, video camera, kwa ajili ya kushutia shughuli mbalimbali za kidini huko tunakoelekea vijijini na maeneo mengine mbalimbali. Tunahitaji muhisani ambaye anampenda Allah na mtume wake, muhisani ambaye yuko tayari kujitolea kwa ajili ya imani akitarajia malipo ni kutoka kwa Allah, muhisani ambaye anachotaraji baada ya kutoa ni kupewa dua tu na wala sio kulipo kwa malipo mengine. Atusaidie kututafutia kamera, camcorder, atuagizie, tuko Mlandizi Kibaha, au pesa itakayosaidia kununua kamera, alhamdulillah, ili tusaidie katika harakati zetu za kidini bismillah. Allah atakufanyia wepesi, wasiliana nami kupitia nambari za simu ambazo ziko hapo. Lakini jambo lingine ni furaha iliyoje kwa wale ambao wanahitaji product kutoka hapa, mafuta ya annabati, mafuta ambayo ni msaada mkubwa kwa watu wenye kusumbuliwa na matatizo ya ndoto mbaya, wenye kukabiliwa na hasad, wenye kusumbuliwa na maradhi mbalimbali katika miili yao ya kishaitani, athari za uchawi na majini, wanahisi nuksi na mikosi pia miwakabili. Basi hao pia wanahitaji kutumia mafuta ya annabati ya ambayo yamewasaidia watu wengi sana. Kwa sasa mafuta ya annabati kwa Tanzania visiwani yanapatikana Unguja Kinuni kwa ustadhi Ismaili. Namba za Ismaili zinapita hapo chini. Kadhalika ukitaka kwa wale walioko Zanzibar wawasiliane na ustadhi Ismaili, yuko Unguja Kinuni, nambari zake ziko hapo. Lakini kadhalika kwa Tanzania bara utayapata Mlandizi Kibaha, ofisi ni kwangu mimi mwenyewe, nambari zangu za simu pia zinapita hapo. Kwa wale walioko nchini Omani, Maskati, utayapata mafuta ya annabati alhaili ya pili kwa ukhti, kwa ummi, kwa Ummi Saifu. Ummi Saifu anapatikana alhaili ya pili pale Maskati Oman, nambari zake za simu pia zinapita chini ya screen yako. Lakini ni furaha kwa wale watu wa Kenya, kwa sasa mafuta ya annabati yanapatikana Kenya Mombasa, Majengo Kanamai. Wasiliana na bwana Mahamudu ukiwa pande yote pale Kenya, amtawasiliana atakuagizia mafuta ya annabati. Basi yanapita nambari zake za simu za Mahamudu wa Kenya Mombasa pale Majengo Kanamai, zinapita nambari zake za simu hapo. Kwa gharama za Kenya mafuta ya annabati ni shilingi 1000
ya Kenya sawa sawa na shilingi 20,000 kwa pesa ya Tanzania, na kadhalika Tanzania ni shilingi 20,000 kwa chupa moja ya mafuta ya annabati, ambaye ni haya mafuta yenyewe ya annabati. Ni haya mafuta yenyewe ya annabati, lakini kadhalika kwa wale walioko Oman watayanunua mafuta haya ya annabati kwa riali 5. Kwa riali 5 za Oman utayanunua mafuta haya ya annabati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyiwe pesi. Hivi sasa tuingie moja kwa moja katika dua. Na tuatilie nia hawa. Itikie amin. Na kuomba wakati wa kusikiliza hii dua, tafadhali hebu usiache kufanya vitu vitatu. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una subscribe kama bado huja subscribe. Lakini kitu cha pili, hakikisha una like. Wanapo like wenzio na wewe like hapo, ili kuonyesha ni mambo mazuri. Kitu cha tatu, nenda kwenye comment. Hebu comment neno lolote la kheri na zuri ambalo unahisi linafaa kwa munasaba wa video yako hii ya dua, ili kunipa moyo mimi ni kuletee tena zaidi na zaidi na zaidi na zaidi insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuomba ya Rabbil Alamin, basi uweze kumsaidia na kumwepesishia mambo yake kabisa Maryam binti Saidi, Maryam binti Saidi ambaye amejitolea sadaka yake na ametaka usishwe katika dua hii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka na utukufu wa dua hii ambayo tunakwenda kuifanya, mfungulie milango yake ya riziki, muondoshe maradhi yanayomsumbua. Kadhalika Shufa binti Ramadhani aliyoko Mombasa, Kenya, ya Rabbil Alamin, kwa baraka za dua hii naomba umsaidie na umfanyie pesi katika mambo yake. Ya Rabbil Alamin, na wale wote ambao wanatizama video hii kwa sasa na wanaitikia dua hii, ya Rabbil Alamin, wafungulie mambo yao na wafanyie pesi katika kila jambo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم ربنا لك الحمد السماء لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته أعيذكم بكلمات الله تامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين الأمة أعيذكم بكلمات الله تامات من شر ما خلق أعيذكم بك بالله العلي العظيم من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالليل ويمكن بالنهار ومن شر ما يظهر بالنهار ويمكن بالليل ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها أعوذكم بالله العلي العظيم من شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر كل ذي شر لا تطيقون شره ومن شر كل دابة الله واخذ بناصيتها ومن شر الأشرار وشر الأخضار وشر الأمراض أعوذكم بالله العلي العظيم مما استعاذ منه محمد وعيسى وموسى وإبراهيم الذي وفى أعوذكم بالله العلي العظيم من شر كل شيطان مريد ومن بطش كل جبار عنيد ومن شر كل لبس ولمس ومن خادم السحر والحارس أعوذكم بالله العلي العظيم من نزغات الشياطين وجنودهم أعوذكم بالله العلي العظيم من شر
شر الحاقنين ومن شر من الحاسنين ومن شر العائنين ومن شر الناظرين ومن شر العاشقين ومن شر الساحرين والشياطين. بسم الله يرقيكم من كل شيء يؤذيكم من شر كل ذي نفس أو عين حاسد الله يشفيكم. بسم الله يرقيكم من كل بلاء من كل داء وبلاء يؤذيكم ومن كل شر وشقاء يشفيكم ومن شر كل نفس أو عين معجب أو عين حاسد. بسم الله يرقيكم من شر النفاثات في العقد ومن شر الحاقد إذا حقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر ساحر إذا سحر ومن شر ناظر إذا نظر ومن شر ماكر إذا مكر. بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله يشفيكم والله يبرئكم والله يجيركم والله يجبركم والله يعيذكم والله يعصمكم والله يحفظكم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله يرقيكم من وسواس الصدر وشتات الأمر ومن الأمراض والأوهام ومن نزغات الشيطان ومن الأسقام ومن الكوابس ومن معزعجات الأحلام. أعوذكم بالله بكلمات الله تامت التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر ومن شر ما خلق وذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. بسم الله أعيذكم بعزة الله وقدرته ومن شر ما تجدون وتحاضرون. اللهم أعصمه من الشيطان من عين ونظرة شياطين الإنس والجان ومن سير وحسد شيطان شياطين الإنس والجان. اللهم اشرح صدورهم اللهم اهد قلوبهم اللهم أزل بأسهم اللهم يسر أمورهم اللهم ارفع البلاء واتم الشفاء اللهم ارفع البلاء واتم الشفاء اللهم ارفع البلاء اللهم ارفع البلاء واتم الشفاء. أعوذكم بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اللهم اجعلهم في حسن في حسن حصين من كل عين ونظرة وسحر وحسد وشيطان الرجيم برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله عدد ما مشى في السماوات والأرضين ودرج. لا إله إلا الله بيدي مفاتيح الفرج. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من أهل الكفر والشرك والسحر والضلال. ونصلي ونسلم على الهادي البشير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ابتل عينا معجبة نظرة وما بركت. اللهم ابتل أثر عين معجبة نظرة وما ذكرت. حاسدة تتمنى زوال النعم أصابتهم في جمعة الرجال أو نساء أصابت في وليمة ومناسبة وزوال أصابت في بيت وقصر وقرى وأفرى. اللهم ابتل أثر عين أصابت عقلا فبلدته. اللهم ابتل أثر عين أصابت علما فضيعته. اللهم ابتل أثر عين أصابت ذكاء فساقته. اللهم ابتل أثر عين أصابت جسدا فأمرضته. اللهم ابتل أثر عين أصابت عضوا فشللته. اللهم ابتل أثر عين أصابت جمالا فشواته. اللهم ابتل أثر عين أصابت شعرا فاسقطته. اللهم ابتل أثر عين أصابت عينا فأمرضتها. اللهم ابتل أثر عين أصابت رحما فعقمته. اللهم ابتل أثر اللهم ابتل عين الأقارب والجيران والأصدقاء.
اللهم أبرد حواها اللهم أبطل أثرها اللهم أزل أذاها وضررها وشرها اللهم أبطل كل عين قوية قديمة اللهم أبطل كل عين ونفس خبيثة تتمنت واشتهت وكل عين نظرت واستحسنت وركزت وتمعنت اللهم أبطل كل عين ونظرت أمضرت أمرضت وأهلكت الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمامة بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله والحمد لله رب العالمين آمين إن شاء الله من يزمونه أيبوكي دوا يا واليوتي واليوتي نيا بإذن الله تعالى kuanzia kwa Mariam binti Said ambayo yuko Maskati Oman kadhalika na kwa Shufa binti Ramadhan ambayo yuko Mombasa Kenya ambao hao wote wamekusudia wamechangia katika mfuko wa Al-Hudhud kwa kutoa sadaka zao biidhnillahi ta'ala wakaomba majina yao ya usike katika saa ya dua sehemu inayokuja ambayo ni sehemu hii ya 4 biidhnillahi ta'ala mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 5 ya dua hii kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala lakini kama unataka kushiriki na kuhusika katika sehemu ya 5 ya dua kwa majina yako kwa kuchangia sadaka yako kwa ajili ya mfuko wa Al-Hudhud kwa ajili ya harakati za kidini inshallah basi changia wasiliana nasi kupitia nambari za simu ziko zinapita chini yako nambari yangu ya simu hiyo unaweza ukanipigia kadhalika unaweza ukatuma ujumbe mfupi wa maneno au ukatuma voice note WhatsApp na mimi pia nitakujibu nitakusikiliza na lakini utakapotoa sadaka yako kadhalika ukakusudia kutoa sadaka yako na ukataka ufanyiwe dua utatutajia majina yako lakini kadhalika utatutajia shida yako ili tujue aina gani ya dua tunapaswa kukufanyia hii dua hii lakini kuna dua nyingine pingine utataka utoe sadaka kubwa ya mnyama 200,000 300,000 400,000 na kuendelea kwa ajili ya kununua mbuzi na kuita watoto yatima kuwapatia ile sadaka tukufanyie dua na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi lakini mwisho kabisa ni wakumbushe walioko Maskati Omani watapata mafuta ya annabati kwa riali 5 kwa ukhti kwa ummi Saifu anapatikana alhaili ya pili wasiliana naye kwa nambari za simu zinapita hapo walioko Zanzibar wasiliana na ustadhi Ismaili yuko Unguja Kinuni mafuta ni shilingi 20,000 kwa chupa moja mafuta haya ya annabati utayapata walioko Mombasa Kenya wasiliana na akhi Mahamudu yuko majengo Kanamai Mombasa kadhalika wasiliana naye wataweza kuyapata lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifanya wepesi walioko Musoma walioko Musoma wawasiliane na ustadhi Suleiman anapatikana Musoma mjini msikiti wa Kamnyonge inshallah nambari zake za simu zinapita hapo chini ustadhi Suleiman yuko Musoma mjini msikiti wa Kamnyonge unaweza kupata mafuta hayo lakini tunahitaji ikhwani ndugu zangu tunahitaji kamera kompyuta na vifaa vingine kwa ajili ya harakati zetu za kidini. Kamera ni muhimu sana tunaihitaji kwa yule ambaye ni muhimu. Na atakayepatikana akatupatia kamera tutarudi kama hivi na kumshukuru na kumfanyia dua ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.